trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well. Christ in my sleeping, Christ in my sitting, Christ in my rising, light of my way.
Thank you.
Tafadhali wale ambao watatutolea mwili kwenye hasi wauweke tayari. Misa inaanza kwa muda wa dakika tano, tutakuwa tumeanza misa. Tafadhali sisi wote tukae katika sehemu zetu kungoja misa takatifu. Familia inakaa hapa mbele karibu na jeneza. Vingine vyote tunaweza kukaa huko tayari kwa kuanza misa. Familia, tafadhali nawaomba sisi wote tuje tuketi hapa mbele tayari, na wale ambao wanawasaidia wenzetu kutoa jeneza kutoka kwa has, tafadhali kujeni mshike pamoja ili mtoe jeneza kwenye gari. Kila mtu aje aketi tayari kwa kuanza misa. This world I'm living in, I have done forbidden things I can do. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Nyanchangumbu, kororo tiboyo. Nyanchangumbu, ntokorera. Sono hare botambe nati toko iria nyeka nende nyanchambu kororo tiboyo nyanchambu toko rera oba sono hare botambe nati toko iria nyeka nende. Wanchi. Chikwanchi, wanchi. Mic testing, wanchi. Ante bi asenda menye somo gokoro.
so nobody will come be. Nati toko iri anye kalende. Follow the footsteps of the king. Till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. Sounds of trumpet you will hear. And you'll behold the Lord's precious place ever known to man. Across the bridge, Ororoti Vaya, Yanchangumbu, Tokorera. Oh, so no. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine. Thank you.
deliver. Thank you.
kwaya inapoendelea. Nawajulisha nyinyi wote wale ambao wamesimama kule. Tunataka kuanza misa, padri yuko tayari. Na kwa muda usio mrefu tutaanza misa takatifu. Kwa hivyo kila mtu ajiandae na awe tayari kwa kushiriki misa. Let us all come and sit in preparation to start the Holy Mass. So those people standing over there, we are kindly asking you to come and join us. Thank you.
Mwenzetu Patrick Raphael Nyariki ambaye Mwenyezi Mungu amemuita na hiyo basi amelala katika Kristo. Ningependa kwa pamoja tuunganike na familia wakiongozwa na mama Catherine katika sherehe hizi na kusema asante kwake Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Patrick, kwa sababu alimuumba na yeye mwenyewe akakubali kushiriki na kushirikishwa katika mafumbo yake Mwenyezi Mungu na mwishowe akalala katika Kristo. Na kwa njia ya kipekee tena zaidi, ningependa kumwalika Father Oyaro ambaye pia alitembea na huyu mzee katika maisha yake ya imani, apate kutuongoza katika misa takatifu ya siku ya leo tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mwenzetu Patrick. Father Oyaro, karibu. Bwana wajalie raha ya milele na nuru ya milele iwaangazie hasa marehemu pendwa Patrick Nyariki. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, hii ni siku ya muhimu, siku ambayo basi tunamsindikiza huyu mpendwa marehemu Patrick Nyariki kwa safari ya mwisho. Mwili wake ulikuwa hekalu ya Roho Mtakatifu. Basi tunamwombea ili Mungu amweke kati ya watakatifu walio mbinguni ambao walitembea hapa duniani, Mungu akiwa na wao, na kwa neema zake akawafikisha mbinguni. Basi tujute dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari kutoa sadaka hii takatifu. Thank you.
asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kwamba mwana alikufa na kufufuka, tunakuomba mjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Patrick Nyariki aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. First reading. A reading from the book of Jeremiah. The Lord says, I will condemn those who turn away from me and put their trust in human beings, in the strength of mortals. They are like bushes in the desert,
which grow in the dry wilderness, on salty ground, where nothing else grows. Nothing good ever happens to them, but I will bless those who put their trust in me. They are like trees growing near a stream and send out roots to the water. They are not afraid when hot weather. Green, they have no worries when there is no upon breathing, bearing fruit. The word of the Lord.